Mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa ubuyu wa Zanzibar, ubuyu ambao unatija sana kwenye jamii na ubuyu ambao unalipa sana. Ni fursa kwako mjasiriamali kujifunza ubuyu. Asante, twende kwenye hatua za utengenezaji. Kitu cha kwanza, unawasha jiko hivyo. Jiko lako unaweka sufuria, kama unavyoona hapo, unaweka sufuria yako kisha unaweka maji. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Pia nisisahau kukuambia usisahau kujiunga kwenye group letu la utengenezaji wa ubuyu wa Zanzibar. Nitafute WhatsApp niambie nahitaji kujifunza ubuyu wa Zanzibar, nitakupa mrejesho. Nitakwambia kuna kiasi utalipia, alafu mimi nitakuelekeza ili uweze kupiga mshiko huko mtaani. Nikishaweka maji, kitu kinachofuata nitaweka sukari. Kama unavyoona hivyo hapo, kamera kidogo iliingia na mwanga hivi, nadhani hapa mbele utaona vizuri. Nitaweka sukari na rangi kisha nitakoroga. Ila usisahau pale katika viungo vyangu pia nina pilipili manga, nina iliki kama unavyoona. Hivyo hapo nakoroga iweze kuchanganyika vizuri hiyo sukari yangu. Hivyo kama unavyoona hapo, hiyo ndio shira yangu tayari, imeshakuwa tayari kwa kwenda kuwekwa kwenye beseni. Tayari huu buyu umeshaupigapiga. Umeona? Unaweka alk. Hii mimi leo ninatumia alk ya vanilla. Umeona? Kama hii hapo nitaiweka humo kisha nitaukoroga. Wale unataka uwe mbichi mbichi, usiwe kama ule ume nani kidogo, unataka mbichi. Kisha hivyo nakwenda kuweka kwenye beseni. Naenda kuweka. Hakisha huu mbegu za ubuyu umeshazipiga piga na umezipunguza ile nyama ili uweze kuingia vizuri na uweze kuchanganyika. Baada ya hapa nitakuwa nachanganya kama hivyo unavyoona. Nitakuwa nachanganya kama hivyo unavyoona hapo. Nitachanganya. Nikisha chamaliza kuchanganya hapo, baada ya dakika 3 nitakuwa naendelea tena kuchanganya, nitakuwa nageuza geuza hivyo. Mbona kama hivyo unavyoona hapo. Nitakuwa nageuza geuza hivyo. Hivyo kama unavyoona hapo, hapo nitakuwa naweka unga. Hizo kamba kamba zilizopo msio kosa, kamba ni style ambayo unaweza kaweka na itakao inavutia hizo kuepo kwa hizo kamba kamba, utakuwa unavutia ubuyu wako. Kwa utakuwa unachanganya kila baada ya dakika 3-4, utakuwa na uchanganyo na ugeuza ili uweze kuingiliana hiyo rangi. Umeona? Nitaifanya hivyo au utageuza angalau mara 2 mara 3. Amu ya mwisho kama hiyo utaacha dakika 15 hapo giza lishaingia, itaugeuza hivyo, nadhani ubuyu unaona hapo unavutia kabisa. Itaugeuza hivyo, baada ya dakika 15 unakuwa unageuza hivyo. Niliona kama unga bado sehemu wa huko vizuri hivi, basi kama unavyoona hivyo unakuwa unageuza. Baada ya dakika 15 tena unageuza tena. Unaugeuza huku unaweka unga kidogo. Unga kuna kipimo chake, mimi nitakuelekeza, siwezi kukuficha hilo. Ila jua kwamba hata mimi ninavyojifunza sehemu mbalimbali huwa natumia gharama pia kujifunza, na ninavyokuletea wewe jiulize kwa nini ananiletea ili niweze kukufundisha kwa bei ya kawaida na uweze kutengeneza. Ili ushangie tu gharama zile ndogo ndogo ambazo zitakuwepo. Unaona kama hivyo. Ukishaweka unga unaendelea kugeuza geuza hivyo na kuchanganya mpaka uchanganyike vizuri. Usiweke unga mwingi sana, weka unga kama kipimo ambacho umeambiwa. Utaugeuza, nadhani umeona hapo, umeshaanza kutengenezeka uji wetu. Uji ule, na nimekuambia huwa leo sitaki uwe mkavu, sitaki uwe mbichi mbichi sana, sitaki uwe yani ule mkavu, nataka uwe mbichi kabisa. Kwa sababu hii ni kuna oda ambayo mtu anataka karibia kama ndogo hivi moja ambao mbichi kama usio ule wa nani, kama ulivyo mwingine. Kwa baada ya hapa nitachokifanya nitaacha baada ya muda fulani nitakuja kugeuza tena. Baada ya dakika 15 narudi tena kugeuza. Nadhani naona. Baada ya hapo nitaandaa ndoo yangu safi. Ndoo yangu hii ndo nitapakaza kwanza mafuta kwenye hiyo ndoo. Nikishapaka mafuta kwenye ile ndoo, alafu nitaenda kuweka ubuyu wangu. Nitakwenda kuweka kwenye ndoo ubuyu wangu. Ndoo yangu kama unavyoona hivi hapo, hii hapo. Nitakwenda kuweka ubuyu wangu humo mpaka baada ya masaa 12 au 24 ni wewe. Afu kesho utakuja kuufungua. Hakikisha unavyofungua utaanza kuutawanya. Na kuutawanya tayari kwa kuweka kwenye package, tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa nitaanza kuweka hivyo. Usisahau chaneli hii ni Sunrise TZ. Mwalimu ambaye anazungumza ni Mwalimu Saranga, professional
teacher certified by SIDO, mwalimu aliyethibitishwa na SIDO kuwa ni mwalimu wa ujasiriamali. Sila tunasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo tumechukua huyu kwenda kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Basi tuendelee kama hivyo, nikishamaliza hapo juu nitafunga tayari kwa kupeleka, kwa tayari kwa kuacha kwa masaa 12, kesho tayari kwa kupeleka wapi? Sokoni. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona hapo, hakisha ndoo yako kabla hujaweka ubuyu, hakisha unapaka mafuta ili kesho usipate shida kutoka. Umeona? Unapaka mafuta vizuri kabisa. Hivyo. Kama unavyoona hapo. Unaona? Hapo baada ya hapo unafunika. Unabana vizuri hapo. Basi hiyo tayari kwa kesho kwenda kuutoa kuweka kwenye beseni.